Na mtazamaji wa TNG, taarifa za hivi punde ni kutoka kaunti ya Kisii ambapo ili ni jumba la Umoja Complex, jumba ambalo linaaminika kuwa refu zaidi ya paka kwenye kaunti ya Kisii limeteketea kisa, lakini cha moto huo bado hakijabainika. Taarifa zaidi nitakupasha. Subscribe kwenye TNG, jina langu ni Omache.
Thank you.